Kuna ambulance moja inaingia hapa ndani mbio mbio, anashuka mwanadada Sujata. Leo alikuwa anaogopa sana. Hiki ni kitu ambacho kilishawahi kutokea mara kwa mara kwenye maisha ya mwanaye, lakini leo alikuwa na maswali mengi. Je, mtoto wake atapona na atakuwa na uwezo wa kurudi naye nyumbani? Kiukweli mama leo alikuwa anakumbuka miaka 20 iliyopita alielezwa na daktari mwanaye amepatikana na ugonjwa wa DMD. Huu ni ugonjwa ambao kidogo kidogo maungo yake ya mwili pamoja na misuli itakuwa inapoteza nguvu na hatimaye mtoto huyo hatakuwa na uwezo wa kutembea wala kuzungumza. Daktari alimweleza mwanamama huyu mtoto hatakuwa na uwezo wa kuishi mpaka kufikia umri wa miaka 15, na kwa hapo atakuwa akajitahidi sana. Huyu mama hakuhitaji kukata tamaa, akajaribu sana kuweza kupambana na huyu mtoto, lakini baba wa mtoto ambaye alikuwa ni mume wake akasema ya kwamba swala la kuendelea kumpambania huyu mtoto ni sawa kama vile kwenda kutupa pesa ama kuichoma. Hivyo yeye akakataa kabisa hizi harakati za kuweza kumtibia mtoto wake, lakini mama kukata tamaa, akaendelea kupambana. Leo baba anakuja na talaka, anamweleza mke wake kama ni hivyo basi kuanzia siku hii ya leo ndoa yetu ndio imefikia hapa. Anamweleza inabidi aondoke na mwanae aende akapambane naye baba atabaki na mtoto wa kike. Bi mkubwa hakuwa na namna, anaondoka pamoja na kijana wake Venki, lakini mzee akabaki na mtoto wa kike. Akamjaza maneno ya uongo ya kwamba mama yako ametukimbia, tuhitaji kwenye maisha yake, kwa sasa yuko bize tu pamoja na Venki. Bi mkubwa akaendelea kupambana sana pamoja na huyu kijana wake, lakini pia kwa bahati nzuri Venki akakutana na mwanadada mmoja anayetambulika kwa jina la Nadine. Ubi Shosti naye bwana alikuwa na majanga yake, kwani yeye alikuwa ni kipofu, lakini watu hawa walikuwa na ukaribu mkubwa sana. Wakawa na ndoto siku moja labda waje kuchukuana na kupelekana katika lighthouse, lakini mtaalamu wetu Venki alikuwa hana uwezo wa kupanda umbali mrefu. Anampatia ahadi mwanadada, endapo tukikua basi siku moja nitakuchukua na kukupeleka kwenye lighthouse. Venki alikuwa ni mtaalamu sana kucheza chesi, hivyo mpaka katika utu uzima wake huu ndio ulikuwa mchezo ambao anaenjoy sana. Japo harakati za hospitalini zilikuwa ni za mara kwa mara, lakini Venki hakuacha kabisa wala kuzuia moyo wake kuzama kwenye penzi la bimdada Nadine. Walikuwa wakipata mamida wanaelekea bichi kula upepo wa bahari, lakini bimdada naye japokuwa alikuwa haoni, lakini kwa upendo wa mtaalamu wetu Venki alikuwa anauona kwelikweli. Moyo wake ulikuwa unaenjoy sana upendo wa Venki. Shalda leo anaelezwa na babu yake, hakika nisipokueleza ukweli basi sitokufa kifo cha amani. Mwijukuu wangu, mama yako hakuondoka hapa kwa kupenda, bali alifukuzwa na baba yako baada ya kupewa talaka, hivyo wala usije ukamchukia mama yako. Binti alishangaa sana, na hii ndio ilikuwa hadithi ya Sujata pamoja na kijana wake. Lakini leo daktari anamweleza bwana, kwa hali alionayo mwanao kwa sasa inabidi akae hapa hospitalini. Daktari anasema anaogopa sana, kwani kijana huyu siku zake kwa sasa zinahesabika. Mama alilia kwa uchungu mkubwa, anaona yani kijana wake aliyemwangaikia kwa muda wa miaka mingi sasa anaenda kuondoka. Basi kabidi apige moyo konde, lakini leo unatokea mzozo baina yake pamoja na mwanaye, kwani kijana huyu alikuwa anahitaji kutoa msaada, baadhi ya viungo vyake wapatiwe watu ambao walikuwa na uhitaji, kwani inasemekana kijana huyu kutokana na ugonjwa unaomsumbua hakika kifo chake hakitotabirika bali kitatokea tu ghafla. Sasa yeye anadai kabla jambo hilo halijatokea ni heri madaktari wakachukua maamuzi ya kumwangamiza, kisha baadhi ya sehemu zake muhimu zikapatiwa watu ambao walikuwa na uhitaji. Mama kitu hiki alikuwa hakihitaji kabisa, kwani bado alikuwa anaamini mwanaye huenda akasimama. Leo bwana anakuja bimdada Nadine, anaanza kuzungumza na mshikaji, lakini mwamba leo alikuwa anaongea kwa huzuni kubwa. Anamweleza Nadine, itabidi tu zile ahadi ambazo tulikuwa tumeziandika uende ukazitimize mwenyewe peke yako, kwani mimi inavyoonekana hapa hospitalini safari hii sitoweza kutoboa. Basi Nadine alikuwa hana lolote la kuzungumza zaidi tu ya kulia. Anainuka kipindi ambacho alikuwa anaondoka, mchizi anajisemea geuka, geuka. Bimdada hakugeuka bali tu akaendelea na safari. Shaldu anakuja anamweleza kaka yake, bwana, hiki ulichokiomba kutoka kwa mama sio kitu kizuri. Hivi ulishafikiria kitu ambacho mama huwa anakifanya kwa ajili ya maisha yako? Venki anasema yeye anafahamu vyema kitu alichokizungumza na anadai toka azaliwe hakuwahi kuwa msaada kwa mama yake zaidi ya kuwa mzigo siku zote. Venki, sikiliza, mama hakuoni wewe kuwa ni mzigo, bali anakuona ya kwamba wewe ni bonge moja la shujaa, lakini pia ni binadamu ambaye unamfanya kila itwapo leo ajisikie kuwa na furaha. Kiukweli mimi pamoja na mama tunakupenda sana Venki. Upande wa mama, yeye alikuwa na mawazo sana. Akiwa ameketi hapa anaona kama vile kuna mtu ambaye alikuwa kavalia shati jeusi. Huyu ni mtu ambaye yeye alikuwa anaimajinia kama ni yeye ambaye ni mtu wake wa ndani, yani wakiwa wanajaribu kufanya mazungumzo. Mama anasema hakika kwa sasa amekata sana tamaa juu ya kumpambania huyu mtoto. Ni kwa nini ameweza kuweka ombi kama hilo ambalo anajua kabisa hakuna mama duniani ambaye ana uwezo wa kukubali. Mtu huyu
Hapa ndani anamweleza usijali, wewe fanya tu kama jinsi ambavyo alikuwa akakuomba, nami nitajitahidi sana niweze kumsaidia huko ambapo atakapoenda. Guruji ama mwalimu ambaye huwa anamfundisha sana mtaalamu wetu Venki tokea akiwa mtoto, leo anafika hospitalini na kumwambia mama, usijali, ngoja nikazungumze na mwanao. Anamweleza Venki, unajua wote sisi ni wasafiri, sema tu kuna baadhi ya watu wengine treni zao zinawahi kufika na wao wanaondoka, lakini kuna wengine treni zao huwa zinachelewa. Juu ya yote wote tutaondoka, lakini mwanangu, je, ukishaondoka huko endapo ni kipi ambacho utakifanya? Venki alijibu kwa hisia kubwa sana, asema cha kwanza nitasimama na kutembea kwa miguu yangu mwenyewe, lakini pia nitakimbia kadri niwezavyo. Nikidondoka nitainuka, kwani natamani sana kila kitu niweze kufanya mwenyewe, sitatamani kusaidiwa chochote. Guruji anamweleza, kijana wangu, kama ni hivyo hailisha kabisa, kwani mama yako ni mtu anayekupenda sana na kila hatua ambayo umeipitia kwenye maisha yako, maumivu ambayo umeyaumia, mama yako naye pia maumivu hayo hayo ameweza kuyapitia. Ni takriban miaka 20 sasa mama yako anaendelea kupambana na wewe na hakuwahi hata siku moja kuweza kukata tamaa. Hebu achana na hili ombi ambalo linaendelea kutesa moyo wa mama yako. Venki hakika alianza kutafakari, ni kweli alihangaika sana na mama yake. Dunia ilipomkataa, baba alipomdharau na kumkataa, mama alibaki naye bega kwa bega. Hata siku moja hakuwahi kumwonyesha kukata tamaa kwa kuweza kumpambania afya yake. Mchizi leo alilia kwa uchungu mkubwa sana, akifikiria maneno makali ambayo alimweleza mama yake hapo nyuma na kumweleza kama hataweza kutimiza hilo ombi lake basi aondoke, yeye siyo mama yake. Mwamba alilia sana, kila mmoja akapaniki ndani ya hili eneo. Kilio chake kilikuwa ni kimoja tu, ya kwamba anahitaji kumwona mama yake. Bi mkubwa alikuwepo dukani. Baada ya kupewa hizi taarifa akaja mbio mbio hospitalini, kwani alikuwa akachanganyikiwa kabisa. Akaona ni kitu gani ambacho kimemkuta mwanaye. Anafika na mshika, mwanangu, niko hapa, usilie tena mwanangu, nyamaza mwanangu. Nandini na baba yake leo anakuja hospitalini, anamwaga mchizi ya kwamba sisi tunaondoka. Kipindi ambacho bimdada alikuwa anaondoka, jamaa kama kawaida yake akisema geuka, geuka tafadhali, geuka. Bimdada leo akafanikiwa kugeuka. Venki alifurahi sana, lakini pia hata kwa bimdada, naye kipindi ambacho alikuwa anaondoka alikuwa anakumbuka upendo wa Venki pamoja na momenti nzuri ambazo walikuwa wamepitia wote. Dada alikuwa tu anatabasamu kwa furaha. Mama na mwana leo alikuwa anatengenezana nywele. Jamaa anasema hakika nikiondoka mtapata muda mwingi sana wa kuweza kuenjoy nyinyi watu wawili. Shaldo anamweleza, bwana brother, hebu achana na hayo maneno. Lakini mchizi anasema kwa sasa sina ombi lolote, kwani ombi ambalo nilikuwa nimemweleza mama alimweza kushindikana. Bi mkubwa hiki kitu kikawa kinampa sana mawazo. Anasema hakika sielewi, lakini pia kuna muda mwingine huwa na wasiwasi endapo nikimwona akiwa kalala fofofo wakati wa usiku. Kuna muda mwingine huwa ninamwamsha ili niweze kutambua kama bado yuko nasi ama ametuacha. Shado anamweleza, ule usiku uliondoka nyumbani, ninatamani sana endapo ungeniamsha ili nami niweze kuongozana na wewe. Mama anamkumbatia binti yake, ishara ya kumwomba msamaha kwa kile ambacho alikifanya cha kuweza kumwacha na baba yake. Leo Venki bwana, hali ya hewa ikabadilika kabisa. Manesi wakaanza kukimbizana kushoto na kulia, wakijaribu kuweza kusaidia maisha yake. Mama mbio zikampeleka mpaka kwenye kitanda cha mwanaye na kuanza kumwamsha, huku akimweleza, mwanangu, nisamehe sana, lakini ninakuomba uamke mwanangu, ninakuomba uamke, na endapo ukifanya hivyo basi ombi ambalo ulikuwa umeniomba nitajitahidi sana niweze kulifanya. Kijana anatulia, kila mmoja presha inashuka, lakini kwa mama alilia sana. Analia huku akiwa anawaza mwanaye itakuwaje kwa hiki ambacho amekubali kuweza kukifanya. Ina maana ya kwamba anaenda kumkosa mwanaye. Kijana baada ya kuamka anamweleza mama, nimeota ndoto kama lile ombi langu, umeweza kunikubalia. Mama anasema ni kweli, sio ndoto bali ni kitu ambacho nitajitahidi kuweza kupambana mpaka kiweze kufanikiwa. Dada bwana, ili ombi analifikisha mpaka kwenye uongozi wa madaktari, lakini mkuu wa hii hospitali anasema ili swala halitawezekana. Sheria ya hii nchi hairuhusu kabisa kitu hiki kuweza kutendeka, yaani hata mgonjwa awe ametaka mwenyewe kiasi gani, endapo jambo hili tukilifanya basi litaleta majanga kwa madaktari pamoja na hospitali nzima. Mama anasema jamani, si ni mgonjwa mwenyewe amehitaji, lakini pia anatamani sana baadhi ya sehemu zake ziweze kusaidia watu wengine wenye uhitaji, na anasema kwa mimi binafsi ninaona hakuna ubaya wowote kwa jambo hili kuweza kutendeka. Mama anasema kama sheria iko hivyo basi nitapambana na hiyo sheria mpaka iweze kubadilishwa. Kaongea kishujaa, lakini mawazo yalikuwa ni mengi sana. Mtu wake wa ndani akaona kama vile alikuwa anamshauri, anamweleza usijali, kila kitu kitakuwa sawasawa endapo akiondoka duniani, kwani mama anaelezwa ya kwamba swala la mtu kuondoka duniani ndio njia pekee ya kumaliza mahangaiko pamoja na mateso ambayo alikuwa anayapitia.
Machozi tu alikuwa anatiririka kwenye uso wa Sujata. Mwanae anafika anamweleza, mama, ulikuwa unazungumza na nani? Sujata anasema, nilikuwa nazungumza tu na rafiki yangu. Sujata pamoja na daktari safari inawapeleka mpaka kwa wakili, wanaenda kumwelezea kila kitu ambacho kimewasibu. Mchizi kwa mwanzoni alionekana kuwa ni mgumu kidogo, lakini kwa kuwa alikuwa anafahamiana na huyu daktari akasema, ngoja kwanza nikaonane na huyu mgonjwa kisha nitafanya maamuzi. Wakili baada ya kufika hospitalini anakutana na Venki. Hakika mchizi alikuwa ni mcheshi sana, licha ya ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua sana, lakini pia alikuwa anatambua hana siku nyingi za kuwepo duniani. Hii haikumfanya mchizi kutokuwa na furaha. Bwana, stori za hapa na pale, mwisho wa siku Venki akapendekeza, anamweleza huyu wakili ya kwamba mimi nina wazo, nguvu ya wananchi siku zote huwa ni nzuri. Kwa nini msitafute mwandishi wa habari kisha mchapishe jambo hili? Mimi ninaamini wananchi wakilizungumzia zaidi, basi hata serikali pamoja na mahakama watachukulia serious hili jambo. Mchizi anampigia bimdada Sanjana na kuweza kumpatia hizi taarifa, lakini Sanjana anamweleza mpaka nije nimuone huyo mtu mwenyewe, kwa sababu hadithi zako mara nyingi huwa ni za majanga. Bimdada baada ya kufika hospitali na kumwona Venki, hakika moyo wake moja kwa moja ukashuka. Akawa anamwonea sana huruma huyu kijana, lakini Venki yeye akawa anamweleza mwanadada, hebu tabasamu, kwani ukiendelea kuniangalia kwa jicho la huruma kama hilo huenda ukanipenda. Sanjana akaandaa makala moja nzuri sana ya kuzungumzia jinsi ambavyo mchizi alikuwa anahitaji kuweza kufanya, lakini pia akaenda kutafuta baadhi ya wagonjwa ambao nao walikuwa na shida ya kuweza kupata viungo ili maisha yao yaweze kuendelea. Wagonjwa hao wakawa wanaongea kwa hisia kubwa sana, wengine wakasema kijana kama huyo bwana, kama akajitolea mambo kama hayo huenda akasaidia mamilioni ya watu. Bimdada kuishia hapo, bali akaweka pendekezo la wananchi kupiga kura kama Venki aruhusiwe kufanya kama jinsi ambavyo alikuwa anahitaji ama asiruhusiwe. Kura nyingi zilitoka zikisema bwana, huyo kijana kama kaamua mwenyewe basi wamruhusu, kwani hakuna ubaya wowote. Kura kipindi ambacho zilikuwa zinaendelea kupigwa bwana, kwa upande wa Venki yeye hali ilizidi kuwa ni ngumu sana, kwani kwa sasa alikuwa hana uwezo wa kuzungumza. Mama ndiye ambaye alikuwa ni mkalimani wake, yani yeye anaongea kwa vitendo, kisha mama ndiyo anatafsiri kwamba mwanaye alikuwa anamaanisha nini. Baba leo anaingia hospitalini, anasema anaye anahitaji kumwona kijana wake, lakini binti anasema hebu baba, tujichimbie pembeni twende tukazungumze. Anamtoa baba ndichi kwa nguvu, kisha anamweleza hakika hauna ruhusa kuja kumwona huyu kijana kwa yale ambayo ulikuwa umeyatenda. Anasema uongo ulionilisha miaka 20 yote nimeishi huku nikiwa namchukia mama yangu, kumbe wewe ndio vilaini mwenyewe ninaishi naye ndani, lakini leo ninakuambia muache Venki amalize safari yake salama, lakini pia muache mama, wala usije ukamsogelea na kumsababishia mawazo yoyote. Kijana leo anaandika kwa taabu sana kwenye karatasi akisema ya kwamba hili ndio ombi lake la mwisho, lakini pia anaangusha saini kwa kuchechemea. Mama, huzuni ilikuwa ni kubwa sana, lakini upande wa pili wakili leo anafuatwa na mwanadada mmoja ambaye pia naye alikuwa ni wakili. Anaelezwa, wewe ni mjinga sana, unafahamu kabisa hichi kitu ambacho unaenda kupambania mahakamani hakitowezekana kabisa. Mimi kwa ushauri wangu tu hii kesi hebu achana nayo. Lakini mchizi anamweleza mwanadada, kabla haujanieleza mambo kama hayo, mimi ninakushauri nenda hospitalini kwanza ukaonane na Venki. Ukishamwona mgonjwa mwenyewe njoo hapa uanze kunipatia huo ushauri. Jambo linafika mahakamani. Pavezi yupo upande wa mwanadada ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Sujata. Yuko hapa ili kuiomba sheria iweze kuruhusu mwanaye aweze kufanyiwa kama jinsi ambavyo alikuwa anahitaji. Lakini upande wa serikali kulikuwa kuna mwanadada anatambulika kwa jina la Nandi Kumari. Yeye bwana alikuwa ni moto wa kuotea mbali. Baada tu ya kusimama anasema huyu mama ana tamaa sana, anahitaji afanye hivyo ili aweze kujipatia pesa, kwani baada ya kuifuatilia hadithi yake kwanza akaachana na mumewe na kwa sasa na wakati mgumu sana wa kiuchumi. Mama akasimama kwa hasira anasema, bwana hilo jambo haliwezekani. Kwa nini unaongea maneno mabaya kama hayo mbele ya mwanangu ambaye ni mgonjwa, yupo kitandani, mtu ambaye anatamani tu kukamilishiwa ombi lake la mwisho. Hakimu baada ya kuona kaka mzozo ikabidi amchukue Pavezi pamoja na mwanadada Nandi mpaka ndichi. Humu ndani anaeleza, jamani sasa haya ni mambo gani? Lakini mtaalamu wetu Pavezi anamweleza mwanadada, ninakuomba ukaonane na huyo mgonjwa mwenyewe kabla ya kuanza kuzungumza mambo mabaya. Nandi Kumari anasema yeye hafanyi mchezo kama huo, kwani pia anaamini huenda huyo jamaa hata akili zake kwa sasa haziko sawasawa. Hakimu anamweleza Pavezi, wewe kwa kuwa unaamini huyu kijana akili zake ziko timamu, hivyo tunakuomba
ndani ya masaa 48 uende ukatafute ushahidi ambao sisi kama mahakama pamoja na serikali itajithibitisha ya kwamba huyu kijana akili zake ziko timamu. Mchizi pamoja na Sanja na safari ikawapeleka mpaka sehemu ambapo Mchizi zamani alikuwa anaishi, huku bwana akaanza kutengeneza makala kwa kuwauliza watu ambao walikuwa wamesoma naye, lakini pia watu ambao walikuwa wakakuwa nao tokea utotoni. Baada ya kumaliza kile ambacho alikuwa amekuja kukifanya, leo tena ilikuwa ni siku ya kuweza kusikiliza kesi. Pavezi baada ya kusimama hakuongea maneno mengi, bali tu akawasha TV ambayo ilikuwepo mbele yake. Mama akasimama upande wa mbele kuanza kutafsiri yale ambayo mwanaye alikuwa anayazungumza kwa vitendo. Jamani, kama jinsi mnavyoelewa, mtu akiwa mdogo ndoto huwa ni nyingi sana. Hata mimi nilikuwa nina ndoto nyingi sana ambazo nilikuwa ninatamani kuweza kuzitimiza, lakini kadri umri wangu jinsi ambavyo ulikuwa unazidi kwenda ndivyo ambavyo ndoto zangu zinavyozidi kupungua, na kama hivi leo wote mpo ndani ya mahakama kuweza kubishana juu ya hiki ambacho ninakihitaji kiweze kutendeka ama kisitendeke. Wakubwa, ukweli wa mambo, hata mimi ninatamani sana kuendelea kuishi, na ndio maana ninatamani kuwasaidia wale wenye uhitaji. Lengo langu sio ubinafsi wala sio fedha, bali ninaamini kwa wale ambao watapata nafasi ya kuweza kusaidiwa kupitia kile ambacho ninakihitaji, watapata maisha mapya na kurudi majumbani kwao kwenda kuendelea kupambania ndoto zao. Walimwengu, hata kwa hii ndoto yangu moja nayo mnatamani kuizuia isitimie. Ukimya ulitawala. Mama machozi tu alikuwa anamdondoka. Hata kwa wale ambao walikuwa wanamsagia kunguni nao uso uliwashuka. Miss Kumari anainuka anasema, jamani, mimi sina la kuzungumza. Hakimu anasema basi kesho saa 5 asubuhi tutatoa maamuzi ya mwisho. Mama anamweleza mwanaye kwa uchungu mkubwa. Baada ya hapa mwanangu, uchungu wote, wasiwasi pamoja na maumivu ambayo ulikuwa unayapitia kwa takriban miaka 20 na zaidi, hakika yote yataondoka. Kijana anasema, mama ninakupenda sana. Mama naye anasema, ninakupenda pia mwanangu. Leo hakimu anamweleza mke wake, ninaogopa sana kati ya kesi ambazo niliwahi kukutana nazo, naona hii ndio kesi ngumu sana, yaani mpaka muda huu sielewi nitoe maamuzi gani. Mke anamweleza mshikaji ya kwamba wewe fanya kile ambacho unaona ni sahihi. Basi hakimu bwana safari leo ikampeleka mpaka hospitalini, sehemu ambapo Venki alikuwa amelazwa. Anafika anasema, sikuhitaji kwenda kutoa hukumu katika mahakama, bali nilisema nije nizungumze na wewe uso kwa uso. Nasikitika tu kueleza ombi lako limeweza kukataliwa, lakini nitajitahidi sana kuweza kujaribu kubadilisha hii sheria, angalau kwa miaka baadaye jambo kama hili ambalo unalihitaji liweze kuwepo. Basi huzuni ilikuwa ni kubwa sana kwa watu ambao walikuwa wanamfahamu kijana, lakini leo mama anaiona ile nafsi ambayo ilikuwa imevaa shati jeusi ikimweleza, kwa sasa mwanao ananiona, ikiwa na maana yupo tayari kuondoka duniani, hivyo kamilisha hitaji lake la mwisho. Hakika hiki kilikuwa ni kipengele kizito sana kwa huyu mama. Sujata akaanza kuimba huku akiwa na huzuni kubwa sana. Nandini anaingia humu ndani pamoja na Shaldu, wote wakiwa hawaamini macho yao, lakini mama machozi alikuwa anamtililika. Venki anaondoka kistaarabu kama hivyo, kila mmoja akabaki yupo kimya. Bwana, asikwambie mtu, hata kama una shida nyingi kiasi gani, afya ni kitu kimoja muhimu sana. Unaweza ukakosa chakula leo, kesho ukapata. Unaweza ukakosa kodi leo, kesho ukapata. Lakini endapo ukiugua, afya huwa haina mbadala. Yani afya ni kitu ambacho hakina replacement. Take care of yourself guys. Mwambie yule anayelalamika leo ya kwamba kisa ana pesa anaona maisha ni magumu, anaona hana thamani kwenye haya maisha, kisa mapenzi yamemuumiza anaona maisha hayana thamani. Halo bwana, hapa ndo tunafika mwisho wa hadithi yetu, lakini kama umeipenda video hii na umeenjoy ama umejifunza jambo jipya, basi usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa kupata vigongo vikali vilivyonyooka na kupoa kama hivi kila siku.